Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema na kupenda. Namna hiyo, kwa hiyo nimwambieje ex wangu aliyeniumiza moyo? Ndiye umepona, alokutesa moyo kusumbua. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Penzi nalimungunya kibogoyo, nimepata saizi yangu. Je, nikikupa filimbi utaifanyaje? Filimbi nitapuliza, kuita ndege waje. Oh my god, we mtoto utaniua ujue. Raha zimefuruiza, kwako natokaje. Jamani napendwa, huku pigeni kelele moja kwa mpenzi wangu.